wasafaka dama hadha wakadhafa hadha wadharaba hadha. Atakuja siku ya kiyama ili hali ya kuwa amemtukana fulani, amemtolea mtu matusi, maneno mabaya. Na Muislamu wa kweli hatukani wala hatoi maneno machafu. Kisha wakadhafa hadha, hapa sasa ndo mahalu shahid, akamsengenya fulani, akamuharibia jina fulani, akamsingizia fulani, na hii ndo mahalu shahid. Wa akala mala hadha, na atakuja siku ya kiyama ili hali ya kuwa amekula mali ya huyu, amemwibia huyu, amemfanyia khiana huyu. Leo Muislamu hajakuwa Muislamu kama hajamuibia ndugu yake Muislamu. Muislamu leo hajakuwa Muislamu kama hajamfanyia khiana ndugu yake Muislamu. Wasafaka dama hadha, na atakuja ili hali ya kuwa amemwaga damu ya huyu. Hakuna dhambi iliyokuwa mbaya kama mtu kumwaga damu ya mwenzie, binadamu hasa, tena ikiwa ni kwa dhulma. Kwa dhulma, Mtume anasema awwalu ma yuhasabu baina banu adama yawm alqiyama fi dima, dhambi la mwanzo ambayo itakahesabiwa baina ya binadamu na binadamu mwenzake siku ya kiyama ni kuhusu mwagikaji wa damu. Ulimwaga damu ya nani? Ulisababisha kifo cha nani? Ulihusika kwenye mauaji ya nani? Hakuna dhambi mbaya kama hiyo. Wadharaba hadha, na atakuja ili hali ya kuwa amempiga fulani. Ikiwa leo wanyama, kondoo amempiga kondoo mwenzie, akamngoa pembe,